sae wachombia. Na mpenzi mtazamaji popote ulipo na unapolitazama hapa, niko katika kanisa la Keyo katika eneo la Nyakachi, na tumekuwa hapa na wanakwaya mbalimbali. Ukisikia sauti hiyo ya nyuma, ni ishara tosha kwamba waibaji mbalimbali waliweza kujumuika hapa ili mradi waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwenye uzinduzi wa kanda ya tatu ya wanakwaya ya Keyo SDA Chacha. Omeyo kawatemo mondo watini nyasaye, tugeng'o wagenga, tokelo nwakela weche mapot, mondo wadogi chien kikwadwa ne Jerusalem. Kwa maoni yangu, shughuli ya leo ilikuwa sambamba. Tunaona kama tumeimba vizuri, tunasifu Mungu kwa njia ya hali ya juu. Mpaka natamani kila mtu angekuwa hapa aone na macho yangu vile kusipo Mungu na wimbo ni kitu maana sana. Leo tumeona uzuri sana. Tulikuwa na raha na nyimbo za kanisa. Kwa hivyo ningependa kuambia wale ambao waendelee kufanya hivyo mpaka Yesu arudi. Na wale ambao hawakokuja wajaribu wakuje kwa kitu aina hii. Hiyo ninainua watu wanaenda mbinguni. Tunasema ni asante sana sababu mwaliko ambayo tuliupata hapa Keyo ilikuwa yenye manufaa zaidi. Kwa kweli tumepata nyimbo mbalimbali tukibarikiwa na kwaya kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini tunasema siku ingine tukialikwa kama wageni wakuu, ningewasi wageni wetu wengine ambao hawakupata nafasi ya kufika waweze kufika ili kazi ya Mungu endelee mbele. Kwa niaba ya Zakom TV, mimi ni Zachary Kamodi.